Kabla haujaanza kufuga sungura ama umekwisha kuanza kufuga sungura, basi yapaswa kutambua ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo sungura hawavipendi kabisa. Katika video hii tutazungumzia vitu 13 ambavyo sungura huvichukia sana na ni heri kuviepuka. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hakikisha una subscribe na kulike video hii ili kila tunapoweka video mpya uwe wa kwanza kuzitazama bure kabisa. Namba 13, joto kali. Inakadiriwa sungura wanapenda sana joto kiasi kuanzia Fahrenheit 60 mpaka 65. Na joto kubwa zaidi ya Fahrenheit 85 ni kero kubwa sana kwa sungura wafugwao nyumbani. Na hii inatokana na sababu sungura hana uwezo wa kutoa joto mwilini mwake kupitia ngozi yake isipokuwa masikioni tu. Hakikisha uwepo wa maji ya baridi ya kutosha unapoishi katika mazingira yenye joto kali, lakini pia hakikisha unatengeneza viota vya kutosha ili kumkinga sungura dhidi ya joto kali. Namba 12, harufu. Sungura ni mnyama ambaye anawindwa na wanyama wala unyama, na ili aweze kuishi inamlazimu kuwa na hisia kali za kunusa, ili pale anapowindwa aweze kugundua uwepo wa harufu ama kitu kigeni katika mazingira yake. Harufu za mkojo ama damu ni tishio kubwa sana katika mazingira ya sungura, kwa sababu hii inamfanya kuhisi hatari ipo karibu yake. Bali na hapo, sungura hawapendi sana harufu za pilipili, amonia, malimau na vitunguu saumu. Namba 11, kuwa peke yake. Ni vigumu sana katika mapori kumuona sungura akiishi peke yake. Sungura huishi kwa makundi kama vile ilivyo jamii, yani rabbits are social animals. Wakiwa polini huzunguka kwa pea ndani ya makundi kulindana dhidi ya maadui. Kwa kusema hivyo, unapaswa kuwafuga sungura kwa pea ikiwa unashindwa kabisa kumpa muda wako sungura aliye peke yake. Kama ilivyo kwa binadamu, sungura mpweke ana hatari kubwa ya kupata mawazo, kuwa mnyonge na mwenye ghasia. Namba 10, maficho. Maficho ni kitu muhimu sana kwa sungura wako, kwa sababu ni sehemu ya kujificha pale wanapohisi kutishiwa ama kuhisi ugeni katika mazingira yao. Sungura anapokosa maficho humfanya kujawa na hofu, mawazo, lakini pia wasiwasi. Kwa hiyo uwepo wa maficho itamfanya sungura wako kujiona yuko salama na mwenye kujiamini. Na bila shaka hii inaweza kuokoa hata maisha, ukikumbuka sungura ni mnyama ambaye anawindwa na baadhi ya wanyama kama vile paka, mbwa na kadhalika. Kumbuka kutokumsumbua sungura wako pale anapojificha. Kitu namba 9 ambacho sungura hawapendi kabisa ni kuwaweka karibu na maadui zao. Sungura wa polini wanakumbana na hatari za kila aina kutoka kwa wanyama vamizi. Unaweza ukafikiri ni vyema sana kuwaweka sungura karibu na mbwa wako ama paka wako, lakini kwa asili mbwa na paka ni wawindaji na wanaweza wakaleta madhara kwa muda wowote kwa sungura wako. Kinachostajabisha zaidi ni kwamba sungura wengi wamekufa kwa sababu ya stress za kuwa karibu na wanyama hatari kwa maisha yao hata kama hawajavamiwa. Namba 8, kelele. Kelele ni kero kubwa sana kwa sungura, na hii hutokana kwa sababu sungura ana uwezo mkubwa wa kusikia kuliko binadamu. Na tukikumbuka sungura ni mnyama ambaye anawindwa, woga ni moja ya kitu ambacho kinamsaidia kuishi. Sauti za radi, muziki mkubwa, movie za kutisha, magari na kubamiza milango ama kupiga kelele na kadhalika ni tishio kubwa sana kwa sungura. Namba 7, kuogesha. Sungura ni mnyama msafi sana kama walivyopaka, na kato hawahitaji kuoshwa. Kumwogesha sungura wako inaweza ikawa ni hatari zaidi kwa sababu wanaweza kushtuka na kuunjika. Namba 6, chakula kichafu. Ni muhimu sana kumpa sungura wako chakula kizuri na kisafi, yani kisicho na dosari za harufu mbaya wala uchafu. Nyasi mbichi ni bora zaidi kuliko nyasi kavu. Kumbuka, nyasi ni kitu muhimu sana kwa ukuaji bora wa sungura, na hii inatokana ya kwamba nyasi zina kamba kamba muhimu ambazo zinasaidia kutunza mfumo wa mmeng'enyo katika tumbo la sungura. Mpe sungura wako 90% ya nyasi kuliko mboga mboga na vyakula vya ziada kama vile pellets. Kukumbushe, kama ulipitwa na video kuhusiana na nyasi za sungura, hakikisha unazipitia, lakini pia kuna video zingine ambazo zinakuja zinazoongelea kuhusiana na chakula cha sungura, kwa sababu hapa tunahitaji ufafanuzi zaidi. Twende mbele. Namba 5, kuwafukuzia. Epuka sana kumfukuzia sungura wako hata kama unamfanyia utani, yani kwake ni tishio la kimaisha. Na hii pia huchangia sungura wengi waanze kuwachukia wafugaji wao kwa sababu wana hofu wanawindwa. Epuka sana kufanya vitu ambavyo vinasababisha hofu kwa sungura wako. Ndapo sungura wako akipoteza uaminifu kwako, basi itakuwa ni vigumu sana kurudisha uaminifu huo.
Namba 4, nafasi ndogo. Sungura ni mnyama ambaye ni mtafiti na mwenye akili. Kwa muda mwingi wanapenda sana kuwa nje kutafiti mazingira yao. Wakiwa polini ni wajanja sana na wanapenda kucheza. Ni muhimu sana kuwa na nafasi kubwa kwa ajili ya sungura wako. Kumfuga sungura wako katika eneo dogo ni ukatili na umletea maradhi mbalimbali kama vile utapiamlo, mawazo na magonjwa vamizi, yani uharibifu. Namba 3, kubebwa. Inachukua muda mwingi sana mpaka sungura wako akuamini umbebe. Na hii haimaanishi ya kwamba sungura wako hawakupendi, bali ni asili yao ya kujilinda inawafanya kuwa hivyo. Hivyo, epuka sana kumlazimisha sungura wako kumbeba mpaka akuzoee. Namba 2, uchafu. Sungura wanachukia sana mazingira yenye uchafu, yani kama vile mkojo ama kinyesi chao. Hakikisha unawatunza sungura wako katika mazingira safi na salama. Uchafu ni chanzo kikubwa sana kwa magonjwa ama vifo vya sungura. Kwa asili, sungura wameumbwa na misuli inayohitaji mazoezi kila mara. Ili sungura awe ana afya, anahitaji kutumia misuli yake katika mazoezi ya kurukaruka. Jitahidi sana kuwaruhusu sungura wako kufanya mazoezi kwa masaa machache kila siku. Kwa hiyo, hiyo ni hatima ya kitu namba mwisho ama namba moja kinachosababisha sungura wako achukie, yani kukosa michezo. Tukutane katika video zingine.